This is my last word to Mulamwa. Mulamwa, mimi niko Gulf. Deal na mimi. Hey, if anything happened to my family, you are responsible. You. Number two, where my beef come from, where my beef come with you. Nikuambie kitu ilifanya nikakuchukia. Wakati ulitutusu tunavanga nguo moja na tunafanya nayo video 20. Mulamwa fanya hivi, sikuogopi. Tuma helicopter, tuma KQ, tuma any aeroplane unataka kutuma ikuje nichukue. I don't care. Na ukitaka agency yangu nitakupea. I don't care. Nitakupea agency na namba zake. Kwa sababu pia government ya Saudi na nitafuta. Sasa hata inipatangi. Ofisi na nitafuta, agent wa Kenya alipigiwa simu nitafutwe. Mimi sipatu wangu, lakini wananionanga online. Hawajui naishi aje. Mimi naishi kama ndege. Anything happen to my family, Mulamwa wewe ni responsible. Mimi sikuogope. Instead of dealing with me, you are dealing with my family. Unataka family yangu wadu. Na wale wanakuchocha kwetu ni Moi's Bridge. Kwetu si Moi Bridge. Hata si Moi's Bridge ndio wapi. Kwetu ni Western. Mumias. In capital letter, Mumias. Mulamwa, tafuta divorce paper na amani. Iyo gari yako ya Mozati Beti ya loni, iyo Subaru. Sisi hatuna magari. Sisi ni maskini. Ndiyo maana tulikuja kuosha choo. Tulikuja at least tujenge kwetu. Na si ati mimi ninaweza kujengea mamangu mansion. Mimi natafuta my future. My future. So, as long as mimi ni mdaku, napenda udaku, napenda udaku. Wewe ndi ulifanya nikaanza kuingililia maisha yako. Vile ulitutusi sisi watu wa Gulf. Ndiyo nilisema. Kile nitakuwa na kuona kwako Mulamwa. Wadaku. Anything. Bora tu, yenye tu, iyo ndio beef yangu mimi na wewe ilianza. Kusema sisi tunapiganga video 20 na tunapiga video 20 na nguo moja. Jue uko na manguo. Iyo ndio ilikuwa beef yangu mimi na wewe. From 2013. 2023 I mean. Mulamwa sasa hapo ndo nilisema nitakupeleka 1-2, 1-2, 1-2. Nitakulipua mabombo glat. Ukipost na kulipikia, nitakufuatilia. Tafuta divorce paper na amani. Ama unataka sisi ufiche. Hakuna mali unaficha Mulamwa. Fununu zinasemekana kwamba unataka kuachana na Ruth K. Umepata mwingine. Kwani ni siri? Na siogopi. Napenda udaku, napenda udaku. Okay? Hawa wenye wanakudanganya, wacha wakudanganya. Wewe mwenye ulikuwa umemlipa 20k, hiyo pesa zako ni wasted. Mulamwa kuna kitu utanifanya. Hizo vitisho zako baridi, hiyo uoga uzie zile paka za kwenu. Don't uzia mimi. Wacha nikuje ni Kenya. To deal na wewe kwa kotini. Me and you. Wawili to deal na wewe. Sawa sawa. Kuenda kutishia familia yangu. Who does that? Enda kwetu ni Mumias. Mwenye na kudanganya kwetu ni Moi's Bridge. Hame kudanganya. Enda Mumias ni kwetu Mulamwa. Na sehuria na sikuogopi. Utukane watu tusionge. Iyo ndio beef ilianza mimi na wewe. Na nikasema mimi na wewe 1-2, 1-2.